Naam, mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa channel ya Mayo TV, nikupongeze kwa kuwa mtu wa kwanza kwa kufungua video yetu hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike na kuweka comment yako hapo chini. Utakuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Africa. Kwa kawaida leo tutakuwa na topic inayosema makosa matano ambayo wanawake wanaoteseka katika mahusiano wameyafanya. Makosa matano ambayo wanawake wanaoteseka, makosa ambayo wameyafanya kwenye mahusiano yao. Kwa kawaida lengo kubwa la mahusiano ni furaha. Lakini si kila mtu hubahatika kuwa na furaha katika mahusiano yake. Lakini unaweza kujiuliza hivi, ni kwa nini mwanaume ambaye alikuwa akimpenda mpenzi wake au mke wake ghafla anaanza kubadilika na kumpiga? Anakuwa mbogo na mahusiano haya, wakati mwingine anajikuta kwamba hayana furaha tena. Mwanamke kila siku ni kilio na kusaga meno. Kwangu mimi binafsi siamini kuwa ni ghafla. Tatizo kubwa ni kwamba wanawake wengi huona dalili na wakati mwingine huzipuuzia au kufanya makosa ambayo hulea mateso ya mahusiano. Kama uko kwenye mahusiano, kuna mambo ambayo hutokea kila siku unayapuuzia na kuyaona ya kawaida. Lakini kwa kiwango kikubwa wanawake wanaopigwa, wanaosalitiwa na kunyanyaswa walipuuzia mambo hayo. Haya ni makosa madogo madogo ambayo unayafanya wewe na hayatakuja kukugharimu yaone hapa. Jambo la kwanza, unaomba msamaha ukikosewa. Hili ni kosa la kwanza kabisa ambalo wanawake wengi hulifanya. Kuna kitu ambacho wanawake huambiwa kila siku, kuwa kwenye mapenzi lazima kujishusha. Sasa wanawake hudhani kujishusha ni kuomba msamaha hata bila kukosa. Kwamba mwanaume kakusaliti, unaomba msamaha kwa kumfumania. Kakupiga, unaomba msamaha eti kumkasirisha. Na makosa mengine mengi. Kinachotokea hapa, unapomuomba msamaha kwa kosa lake, kwanza unamwambia kuwa yeye hafanyi makosa, hivyo hawezi kujutia wala kuliona lile kama ni kosa. Pili, unamwambia kuwa unamhitaji sana, huwezi kuishi bila yeye, hivyo unaweza kuvumilia upuuzi wowote atakaofanya. Hii humpa kiburi na badala ya kumbadilisha basi humfanya zaidi kunyanyasa. Kama mwanaume akikosea tena kosa kubwa, kama usiombe msamaha. Narudia tena, usiombe msamaha. Hata kama yeye hataomba, lakini usijishusha na kuomba msamaha wewe. Mwache akae akijua kuwa kakukosea na hoko tayari kuomba msamaha kwa makosa yake. Wanawake wengi naokutana nao wanaanza kwa kukuambia, alikuwa ananisaliti nikamwomba msamaha, alikuwa ananipiga nikamwomba msamaha. Na wengi huishia kuachwa, kwani hakuna mwanaume anayependa kuishi na mwanamke wa namna hii. Hilo jambo la kwanza ambalo lazima mpenzi msikilizaji ulizingatie. Unavumilia vitu vidogo. Ndiyo, wanaume huanza kwa kukupiga tu, huanza kwa kukutukana, kukudhalilisha, anatoa vijimanio vidogo vidogo vya kashfa kama mvuta sigara au mlevi ambaye huanza na bia moja akizoea hunywa mbili mpaka kuwa mlevi kabisa. Mwanaume ataanza kwa kukosoa, kukudhalilisha, kisha kupiga. Hivyo unatakiwa usikubali tangu awali. Kitu hata kama ni kidogo vipi, kikikukela mwambie, hata kama hataomba msamaha. Lakini mwambie hiki ulichokifanya si kitu kizuri na siwezi kuvumilia. Hapo moja kwa moja najua kuwa wewe si mtu wa mchezo, na kama huwezi kuvumilia kutukanwa basi hata kupigwa huwezi. Lakini ukivumilia anavyokukejeli na kusema wanaume ndio walivyo, unampa njia ya kuendelea kukudhalilisha kikubwa zaidi na hata kukupiga, na hapo ndio unajikuta unaingia kwenye mahusiano
yaliyojaa mateso, kana kwamba umeingia tayari jehanamu, kumbe bado ungali katika ulimwengu, hasa kwenye bara la Afrika. Huongei na yeye, unaongea na watu. Ndiyo wanawake ni wataalamu sana wa kuelekeza au wa kuelezea matatizo yao. Akikwazwa kidogo utasikia kaenda kwa mama mkwe, kwa rafiki au mama yake. Mpenzi msikilizaji, mara nyingi wanawake ni wakimya kwa wapenzi wao. Mpenzi wako anafanya mambo mbaya, anakukwaza, baada ya kumwambia kuongea naye unaongea na rafiki yake. Unataka watu wengine wakusaidie kuongea naye, hapa unamwambia kuwa na kuogopa. Hivyo siwezi kukuambia. Lakini wanaume, unapotangaza matatizo ya ndoa yenu kwa watu, hata kama ni mama yake, unazidi kumpa kiburi. Wanaume tuna kitu kimoja, ni kama kajeuri fulani kuwa sipangiwi. Sasa unapoenda kwa mama yake, rafiki yake au ndugu yake, ukamwambia matatizo yake, kabla ya kuongea naye, kujaribu kusuluhisha naye, akiitwa na kuonywa, anaona kama watu wanamuingilia. Hivyo kwa kuwa anajeuri wa kutotaka kupangiwa, basi hukasirika zaidi. Hembo kipata tatizo, mwenza wako mwambie yeye kwanza. Mwambie namna ambavyo huriziki na unavyoumia, kabla ya kutafuta ushauri kwa ndugu zake. Huongee unalamika. Unapongea unashindwa kulamika. Hiki ni kitu kingine ambacho wanawake hukosea. Unapoamua kuongea na wapenzi wao, baada kuongea na mwenza wako kama mtu mzima, kumwambia hili linanikera, hili sitaki, hili siwezi kuvumilia, jicho kavu, sauti kavu, wewe unaanza kulia, kulalamika, na unakuwa kama unaomba msamaha. Mwanzo nimezungumzia kuhusu kuomba msamaha kwa makosa yake. Hiki ndicho kinachotokea unapolalamika. Kakusaliti, unaanza kumlilia aache, huku ukiongea mapungufu yako na unavyoumia. Hapo unampa nguvu, unampa kiburi kuwa wewe ni mdhaifu, na kuonyesha wakati mwingine kwamba kama ni kama vile yeye anaonewa. Hivyo unamwambia aweze kuendelea mbele. Hebu badilika. Kama mwenza wako akosea kitu fulani, kafanya kitu ambacho kimekuumiza, badala ya kulialia, kulalamika, kuwa mtu mzima kwa muda huo. Mwambie jicho kavu bila kulia, ongea kama unaongea na mtu mzima mwenzako, mtu ambaye mko sawa na maumbile. Hiki hapana, hiki sawa, hiki kimenikera, basi acha kulalamika. Uenda wakati mwingine umejisahau wewe. Mwanzo wa mahusiano mwanaume ndio hujali, lakini mwanaume akishampata mwanamke mara nyingi huacha kujali. Hapa ndipo wanawake wengi huanza kunyekea, kujishusha, mpaka kujifukia au kujichukia. Wanaacha kuishi maisha yao na kuanza kuishi maisha ya mwanaume. Alikuwa na chumba, haongezi kitu, kisa mwanaume. Alikuwa na kazi, anaweza kuacha, kisa mwanaume. Ana akili kufanya mambo ya maendeleo, anaacha, kisa mwanaume yupo. Ndiyo unajishusha ili mwanaume asikone una akili, una uwezo fulani, huchangie hata mambo ya maana, kisa ni mwanaume. Unafanya kila kitu mwanaume anachotaka ili kumridhisha, kuacha au kuanzia chumbani mpaka katika maisha. Una vitu ambavyo uliapa ufanyi, lakini unafanya ili asikuache. Dada yangu, naomba nisikilize. Hapo ndiyo unajisahau. Unakuwa huna furaha na faa yako inamtegemea yeye, kwamba kikasirika na wewe maisha yako ni kama yanasimama vile. Kila kitu ni yeye. Hufanyi maisha yako tena, huangalii kama una furaha tena, na mwisho wa siku hata yeye anakuchoka, kwani anakuwa kama anaishi na mashine ya kumridhisha. Hebu jifunze kuwa na furaha. Kama una kitabu changu au una clip zetu au video zetu, hebu zitazame. Tazama sehemu yetu ya 4, uone au usikie namna ya kukabiliana na hali hii. Acha kutengeneza ndoa ya mateso, chagua furaha. Unapaswa kumbuka kuwa wewe ni binadamu, unahitaji furaha ya peke yako. Hivyo jifunze kuwa na furaha na si kuwafurahisha watu. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel yetu ya Mayo TV,
Nimesema nizungumze nawe leo machache ili kwamba uweze kuelewa ni mambo gani ambayo yamesababisha wanawake wengi kuteseka katika ndoa. Kinachowatesa wanawake kwenye ndoa sio kwamba hawajitambui. Wanajitambua, isipokuwa ni namna vile ambavyo wanavyoendesha mambo yao. Basi kufikia mpaka hapo, mpenzi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, usiache kuweka maoni yako hapo chini. Weka komenti yako nasi tuweza kuifanyia kazi. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kujifunza, asante kwa elimu mpya ambayo umeipata. Natumaini kwamba utakwenda kuishi vizuri na mume wako, lakini pia makosa ambayo umeyafanya unakwenda kuyasahisha ili kwamba maisha yaweze kwenda kama vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. Nikushukuru tu kwa muda wako, lakini pia nikuambie kwamba haujakosea kuchagua channel ya Mayo TV Afrika. Hii ndio channel pekee ambayo inayokupatia elimu, inayokupa ujuzi, inayokupa burudani, inayokufundisha mambo mengi ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako uwe na wakati mwema. Asante sana.